mkaihubiri kenjele wa kila taifa na kabila na lugha jina la baba na la mwana na roho mtakatifu mimi niko pamoja nani mkai injili kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa mkawafanye kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la baba na la mwana na roho mtakatifu mimi niko imekuja na utukufu wake bwana umekuzukia hivyo nuru yenu na iangaze watu wapate kuyaona matendo mema wamchukuze munu hali ya mbinguni hivyo nuru yenu na iangaze watu wapate kuyaona Sendo mi ma wam tu kuzemu. marikem sitikisikemkazini kute kazi ya bwana dabu yenu kwa kesiyogore timili zahuduma nuru yako Mtukuze, hivyo nunu yenu na iangaze watu wapate kuyahona matendo mema wamuuunguhai ye binguni

yesu wakovuduko mlangoli ondoka, ondoka ondoka uangaze nuru yako imekuja na wake bwana umekuzukia hivyo nuru yenu na iangaze watu wapate kuyaona matendo mema wa Minguli. hivyo nuru yenu na iangaze watu wapate kuyaona matendo ma, wa mtukuze mundu hali mbinguni ondoka ondoka uangaze nuru yako imekuna na utukufu wake bwana

kwa kutupa fursa hii siku ya leo sabato hili tuweze kuwa pamoja nawe uh, mtazamaji ambao unapenda neno la bwana tuweze kujifunza pamoja jue ukweli tuingie katika uzima melele karibu sana kwa nami naitwa songoro nami si mwingine ni elizabeth mderi napenda kuwasalimu na kuwakaribisha nyote wapenzi wa kipindi hiki ambacho ni biblia husema neno la uzima ambalo linatuletea amani katika maisha haya na kujiandaa kwa kuja kwake yesu kristo wacha tuombe tunapotaka kuanza nakushukuru baba wetu kwa kutupa nafasi nyingine ya uhai kufikia siku ya leo ni kwa sababu ya makusudi yako makuu tuweze kujifunza neno lako tubariki tunapoanza hadi tamati tusaidie kufanya uamuzi ulio bora katika maisha haya kupitia hili neno tuongoze mpaka tamati kwa jina la yesu kristo bwana na mwokozi Amen. Amen. asante kwa hivyo tumekuwa tukiendelea na eh, mafundisho yetu uh, kuhusu karama za roho na tuliona ya kwamba karama hizi za roho ni muhimu sana katika maisha ya mkristo bila hizi karama hauwezi ku, kuenda mbali hauwezi kuingia katika uzima milele Uh, hapo nyuma sabato mbili ambayo zimepita tumeangalia karama za hekima na maarifa ama, kuj, ama uh, kuh, uh, kufahamu ya ufahamu so tunaona kwamba hizi uh, karama ya hekima na maarifa au uh, ufahamu ni muhimu sana kwa sababu yesu anaposema ya kwamba kuingia kujua uziombelee ni kujua mungu wa kweli na yesu kristo aliyetumwa na mungu mara nyingi amekuwa akiuliza watu omba chochote na atakupa na chenye anataka watu waombe ni kuomba hekima na ufahamu na tukaona vile eh, sulemani alipopewa hiyo nafasi yeye hakushughulika na mambo ya kuomba mali kuomba maadui zake waweze kufa na mwenye wanamroga wakufea akuomba aa, nyota yake tafutwe yeye aliomba hekima na ufahamu na mungu akafurahi sana akasema basi umeomba kitu kizuri yesu pia akasema ya kwamba katika ile matayo 6 pia akasema ya kwamba tusisumbuke na kuombaomba kutafuta vitu ya dunia hii mali nini bali tutafute ufalme wa mbinguni kwanza na akasema kwamba watu wa dunia hii ambao hawajui kweli ndio wanasumbuka na mambo ya kuomba hizi uh, nitafutie mali na mambo kama hayo sisi tutafute hekima na ufahamu kwanza vitu zingine zitafuata so leo tunaendelea na hii kipindi uh, mafundisho yetu kuhusu karama za roho na jambo mmoja ambao tunataka tuangalie leo karama gani kuna karama ingine ambao tunataka tujifunze hatutaenda kulingana vile zime, uh, zimefuatana kuling, uh, katika wakorintho wa kwanza uh, uh, kumi na mbili bali tutakuwa tunaweza tuna, tuna chagua ingine iko mbele alafu tunarudi nyuma tena kwa hivyo ningependa tuangalie hii karama ya leo ambao ni karama ya kupambanua roho sehemu ya kwanza so leo tunataka tuangalie hii karama ya kupambanua roho ambao inatusaidia sana kupambanua roho ambayo iliomo katika dunia hii ili tusije tukadaganywa asantewa asante twache tuangalie wakorintho wa kwanza kumi mbili mstari wa kumi tutaanzia pale inasema na mwingine karama za kuponya katika roho yuleyule yule moja na mwingine matendo yamiujiza sori nitaanza na mwingine matendo yamiujiza na mwingine unabii na mwingine kupambanua roho mwingine aina za lugha na mwingine tafsiri za lugha kwa hivyo tunaona pale kuna neno kupambanua eh, karama za kupambanua roho kwanini tu, tunaleta eh, jambo hili la kupambanua roho na kwanini mungu mwenye analileta alikuwa ameona tangu mwanzo mpaka mwisho kwa sababu yeye anajua alijua kwamba shetani ataleta mchafuko na atachafua watu mawazo na nia mpaka waanze kutafuta roho ya dunia hii ndio unasikia anasema wengine wamepewa uwezo wa kupambanua aina za roho kumaanisha ziko nyingi kwa sababu kama ingekuwa moja mtazamaji wetu akuna aja kupambanua mungu hata asingeshughulika lakini anasema harama ya kupambanua roho iko sasa kuna roho ngapi duniani tuangalie kuna roho ngapi ya ndio sababu naona mtazamaji ambao unatafuta kweli unaposikia kupambanua roho ni kumanisha roho zaidi ya moja unajua watu wengi mara nyingi wanasema roho ni moja ama mungu ni moja tu Sisi zote tunabudu mungu moja hakuna kitu kama hiyo kuna miungu wengi na kuna roho nyingi katika dunia hii ndio sababu lazima tupate karama ya kupambanua roho isusipo, pamba, uh, kuwa na hiyo karama utakuta ya kwamba kila mtu atakuja na roho ile ya dunia hii unafikiria ni roho ya mungu Una, ya machafuko unafikiria ni ya, ni ya mungu so swali ambao tunaangalia je hapa kuna roho ngapi ambao ziziko duniani acha tuanzie na kitabu cha waraka wa kwanza wa yohana sura ya nne tasoma mstari wa kwanza hadi watatu alafu tutaruka tuende mstari wa sita anasema hivi wapenzi msiamini kila roho bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na mungu kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani katika hili mwajua roho wa mungu kila roho ikirio kwamba yesu kristo amekuja katika mwili yatokana na mungu na kila roho isiyomkiri yesu haitokani na mungu na hii ndiyo roho ya mpinga kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani kila roho ambayo aikiri yesu kristo amekuja katika mwili aitokani na baba wacha nisome mstari wa sita mstari wa sita unasema sisi twatokana na mungu yeye amjuae mungu atusikia yeye asiyetokana na mungu lakini kama uwezi kusikiliza maneno haya ama kutusikiliza basi wewe <laughs> uko na roho ya upotevu lakini roho wa kweli anasikiliza neno la mungu hachani 2:18 mbili kumi mm -hmm. uh, na nanealaf aupo anaposema zijaribuni hizi anasema baada ya kujaribu mtajua roho wa mungu mm -hmm. so hiiroho uh, karama ya kupambanua inakusaidia kujua roho wa mungu ama roho wa wa dunia dunia Unatofautisha lakini bila hii karama huwezi kutofautisha ndiotukisema ni rongavi ni ming hacho tuendelee mbili kumi na nane inasema watoto ni wakati wa mwisho na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga kristo iwaja hata sasa wapinga kristo wengi wamekusha hapo. kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho yani jambo hili linakuja kwa sababu ni wakati wa mwisho na roho wataamka wengi sana wa dunia hii si wa mbinguni wa mbinguni ni mmoja ambayo anaitwa roho mtakatifu wa kweli na ndio tunayejifunza kwamba kama unaweza kusikiza maneno haya basi utakuwa umemsikiliza roho wa mungu lakini kama uwezi kusikiliza na ukatae basi utakuwa na roho wa dunia pengine mwalimu eh, sasa tumeona kwamba kuna roho wengi wa uongo na roho wa kweli ni mmoja na lazima tuweze kupambanua na tujue wakweli ni yupi sasa eh, tuseme ya kwamba kila mtu ambayo anataja jina la yesu sasa anahuyo ana roho <laughs> wa <wakweli>. ama <laughs> asante kila mtu anayetaja jina la yesu atuseme ya kwamba anaroho wakweli kwa sababu maandiko yametwambia lakini kabla tuende pale ningependa tu, tuangalie ufunuo kumi na sita msara wa kumi tatu hadi kumi na nne roho ngapi na zinatoka wapi ma nasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ksmosomakumi na sita kuminatatu nikaona roho tatu za uchafu zilizotokana na vyura zikitoka katika kinywa cha ule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya mungu mwenyezi roho zilizofanana na vyura sio moja ming, ming, ni ming, nyingi vyura vyura ni wengi wale walimu wa kiswahili wanajua ming. ni wengi angesema chura ni <coughs> moja <coughs> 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 lakini anasema vyura <coughs> basi hao ni wengi kumaanisha roho za dunia hii ni mingi sana na zinatoka kwa joka ambaye ni shetani zinakuja kwa nabii wa uongo ambaye wamekataa maandiko ya mungu zinakuja kwa mnyama ambazo ni serikali za nchi ambazo zinasikiliza mafundisho ya mashetani na manabii wa uongo ambao wamejazwa na huyu roho mchafu kwa hivyo zinatoka na kuwaendea wafalme wa nchi yote na kuwaongoza wafalme hawa kuwapotoza raia wao kutoka mm -hmm. katika maandiko matakatifu kwa maana wanakubaliana nao sasa tunasema huyu roho ni wa dunia na ni wengi na wako katika manabii wa uongo na pia kitu ambayo tunaona ya kwamba hii roho eh, ya uongo ya dunia hii pia inatenda miujiza lakini kazi yake ni kusanya watu ili waweze kuingizwa katika hukumu katika ma, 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 mauti ya milele hiyo ndio kazi yake nasanyasanya watu nakukua na ya na watu sana so kitu ambayo tunaona kwamba lazima tuwe na hii karama ya kupambanua kwa sababu bila kukuwa na hii karama ya kupambanua roho utakuta ya kwamba hizi roho nyingi itakuchanganya na itakudanganya na utasanywa pamoja na hawa na uingize motoni na hizi roho pia tunaona kwamba zinapatikana tandania mm, madhehebu eh, hata wakati wa yesu sasa eh. kadi tunavyoendelea tutaendelea kuona mtazamaji wetu hebu swali lilikuwa limeulizwa ya kwa kwamba je mtu amtajae um, kristo ana roho mtakatifu nafkiri ndio swali ambalo ilikuwa limeulizwa wacha tuangalie yakobo mbili mstari wake wa kumi unajua unajua eh, maandiko haya yana majibu ya maswali ya yetu yote yalio katika mashaka ya mioyo yetu sasa acha tuangalia kobo mbili mstari wake wa kumi na tisa alafu tutaendelea polepole kumi na tisa inasema hivi wewe waamini kuwa mungu ni mmoja watenda vema mashetani nao waamini na kutetemeka kumbe tunaona kila mtu anaye anaye anae, anae, anae anayemtaja kristo si kwamba roho wa mungu kwa sababu hata shetani mwenyewe anatetemeka ana uoga roho ya uoga ya kwamba huyu ni kristo lakini sio mshiriki, mshiriki wa yesu na si mfuasi wa yesu mwalimu hapo tena anasema sio kila mtu anayesema mungu ni mmoja ana roho wa mungu tumesikia watu wengi wanasema kwamba sisi tunabudi tu mungu mmoja ati eh, eh, kila dini unaposikia kila mtu anataja jina la yesu bwana asifiwe dheebu hii dheebu debu ni nyingi lakini wanasema ni mungu ni moja yes mungu ni moja lakini haimaanishi kwamba hizo madheebu zote ziko na roho mmoja mm -hmm. tumepata roho ni nyingi ambayo inafanana vyura na zote zinasema mungu ni moja zote pia zinaamini zina yesu ni mwana wa mungu mm -hmm. so hatuwezi kuenda tu na kwamba kila dhehebu ama kila mtu ambao anasema Aa, yesu ni bwana ama mungu ni moja atisasatukubaln biblia nasema jaribuni hizo roho mm -hmm. katika katikayakobo in mm. inasema jaribu kila roho usidanganywe yakamba roho ni moja ama mungu ni moja atikubo, usikietu, bora, bora mtu anasema bwana asife sasa anafuata jaribu kwanza. katika kuzijaribu roho tutagundua ukweli katika makanisa yetu hata si yetu tu haya mambo yalikuweko tangu zamani hata yesu anapokuja nda, kuzaliwa anaanza kazi yake kuwafundisha watu tunaona e, mashetani wako pale ndani hebu tuangalie nawe kitabu cha luka 4 33 na 34 uone vile neno la mungu linavyoshuhudia mambo haya 33 inasema na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu akalia kwa sauti kuu akisema acha kwa hivyo tunasema ya kwamba tukoalikuweko kanisani yesu na mashetani walikuwa pale na wanamjua wanasema acha tunakujua yesu wa nazareti kwa hivyo si kila mtu yule anayemtaja kristo ni bwana ana roho wa mungu ameshika tu kwamba yesu ni mungu lakini kuna mambo ambayo atamuonyesha tuangalie mstari wa kumi wa tano tuone yesu akamkemea akisema fumba kinywa mtoke ndipo ule pepo akamwangusha katikati akamtoka asimdhuru neno sasa unaona hata watu wakashanga ndani ya kanisa tena kuna mapepo inaangusha watu, watu lakini aikumudhuru ilitoka unajua yesu akiwa pale inatoka na kuenda kabisa lakini makanisa tulionayo sai anayokiria kwamba yesu kristo ni bwana wanadai wana roho lakini si roho yule ambaye tunasema hiyo roho ingine Nde unaona hauwezi pambanua kama uwezi kumkubali yesu akuongoze nauwe kweli wakwelikwasabbu roh wakweli ni roho wauongo Nwena. kwa, kwa hivyo mtazamaji kitu ambayo tunajaribu kuangalia hapa tunapoangalia karama za kupambanua roho ni kumaanisha kuna roho zaidi ya mmoja hapa duniani lakini kwa roho wa mungu ni mmoja peke yake lakini wa dunia ni nyingi ndi sababu inaanzisa madhehebu nyingi sasa lazima uwe na ile karama ya kupambanua ili usije ukadanganywa tumeona ndani ya katika uh, sinagogi mahali ambao yesu ako pale unapata ya kwamba pia eh, kuna wale ambao walikuwa na hiyo roho hizo roho za dunia hii ya, ya, ambao inafanana na viura ambao zinapiga kelele ndani ya madhehebu ndani ya makanisa tena inaangusha watu chini so, lakini watu ambao wa, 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 watu wengi kwa sababu hawana hii um, karama ya kupambanua wanachukua hizi ah, ni, ni roho wa mungu sasa mtu anasema ah, ah, hii kanisa ni ya kiroho na inaangusha watu chini ni ya kiroho na inafanya mambo haya yote niyakiroho kumbe nikukosa karama ya kupambanua Unapo unapopambanua kwamba hii yakuangusha watu ni mapepo ni ra ya dunia hii, hii ya viura. Mm. na hii ya kupiga kelele ni yavyura so hii ya mungu pia tutaona ya namna gani hiyo na kweli. kwa hivyo tuone eh, nitajuaje pengine kama haambeo ulikuwa nayo ndani ya kanisa ni niroho chafu waliamini ni roho wakweli sababu ndio sababu wako nao ndani ya kanisa mm -hmm. na watu waliamini ya kwamba huyo ni mtu hawa ni watu wavyo, wakiroho viongozi ambao wako na roho kumbe wame pot, wako na roho chafu sasa ile ambayo iko ya kweli tulisema ni, Tuli ni bibilia usema na maswali kama haya ndo yanayotutatiza hata najua we mtazamaji wetu ilo aje. Aje ni swali lako sasa ntajuaje tajuaje kuwa huyu ni roho mchafu naniko kanisani wacha tuangalie yakobo yakobo moja ishirina moja na ishirina mbili ntasoma ishirina moja inasema hivi kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio na kupokea kwa upole neno lile lilopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu lakini iweni watendaji waneno wala si wasikiaji tu hali mkijidanganya nafsi zenu kuna jambo hapa tume, tumeulizwa ya kwamba tuweke mbali kila aina ya uchafu na ubaya uzidio sasa saa hizi unajua kila mtu mawazo yetu ilienda shakahola kwahi hata tukisisi tuki, tukiongea si mbaya sasa uchafu na ubaya uliozidi pale shakahola unaweza kuongozwa na roho mtakatifu tangu mwanzo yesu amefanya kazi na mungu amekuwa akifanya kazi kwa watu wao katika manabii na mitume na hata wafuasi wa yesu ni wengi sikia hata siku moja watu wamefunga 40 days hata mitume kwenda manabii kuwaambia raia wao katika israeli wakina isaya wakina jeremia atifungeni mpaka mkufe muzikwe ndio muende muonane na Yesu. Hii haito, mandiko, haiko haitokea hata katika maandiko haiko. Aliyefunga kwa ajili yetu siku 40 ni Yesu peke yake. Usiku na mchana na alikuwa na sababu. Na hakusema, hakuambia wanafunzi fungeni siku 40. Aliwaambia tu katika mapepo yanayosumbua namna hii mnafunga na kuomba. Lakini hakusema mfunge mpaka kufa. Sasa huu ndio ubaya unaozidi na uchafu unapata mtu anasema niko na roho na anaenda kuambia msichana ya wenyewe ama bibi ya wenyewe ati roho amenionyesha utakuwa tukuwa yangu mtu huyu akili yake yote iko kwa mali iko kwa mambo ya dunia huyo ndio tunayesema ya kwamba ni uchafu ambao yakobo anasema uwekwe kando kama hauwezi kufanya hivyo basi tutajua hauna roho wa kweli na kuna kitu ambayo anaongeza pale ate musiji mukajidanganya yani kuwa na roho ambao wewe mwenyewe unajidanganya wewe mwenyewe ajakudanganya e. lakini wewe ndio unajidanganya uko na roho mm -hmm. unamwambia hata watu mimi ni mtu wa kiroho man of god kuja <laughs> kuna, kuna mm -hmm. rafiki yangu mm -hmm. aliniambia ai mama ungekuwa ungekuwa unakubali mm -hmm. ngekuitia pasta wangu wa kiroho mm -hmm. akuombe sasa pasta wa kiroho mm. ni tofauti na huyu roho wa mungu si unaona mm. vile watu wanadanganya mm. mungu amesema omba tuliangalia wiki iliyopita omba kwa mm. hivyo mimi nahitajika kuomba Sio akusema uende kwa pasta yako ya kiroho wakuombeesema eh, <laughs> ha -ha. omba, Alisema, omba. Mm -hmm. mm? sasa hapo kwa hivyo tumeona tunaweza kujidanganya mm. lakini bibilia pia inatupatia mawaidha katika wakorintho wa, wa, Korinto, wa pili Uh, hapo kumi na tatu hey, akuna kitu ambayo inatupatia advice jinsi ya kufanya ili usije ukaasum tu ya kwamba ah, mimi niko na, na roho niko sawa. biblia nasema kwamba uwe na karama ya kupambanua roho mm. kati ya roho sasa nikumaanisha kuna roho za uongo na roho za kweli so lazima mm. uhakikishe ya kwamba roho iliomo ndani yako ya sawa mm. kwa sababu unaweza kuchukua unaweza kujidanganya we mwenyewe mpaka siku ya mwisho unaenda un yesu anakuja anakwambia ondoka kwangu sikujui kumbe ulikuwa unajidanganya wewe mwenyewe ukifikiria uko na roho kumbe una roho ya dunia hii ya uchafu sasa ni nini kabla tujenda wa korintho mm. nitaka tusome yohana sita mstari wake wa stini na tatu watuataulizairoho ni ninini sita stini na tatu hivyo tunaona neno la mungu hili ndilo roho na inaleta uzima kwetu kumaanisha ile roho ingine inatoka kwa vyura hauwezi jua lazima ukuwe na karama ya roho mtakatifu ya kuzipambanua roho ndio itakuweka katika maneno haya ya uzima Ndiyo unajua kuna watu wakubaliani nahii ukikataa hii basi wewe uko na roho ya dunia ya kutafuta mwingine alisema roho mtaka vitu eh, sio roho mtakatifu <tukavidu> kwa hivyo ikiwa na neno mm. la mungu ndiyo roho. ndiyo roho so hii ya, ya dunia hii haina neno la mungu sasa tunaona kwamba ikiwa nasema kwamba roho ndio neno mm. na ndionaleta uzima milele mm. sasa nikitaka kujua kama roho ambao iko ndani yangu ni ni ya, dunia hii ama ni ya mungu neno. lazima ntatumia eh. so, no roho ambao iko ndani yangu inaenda sawasawa sawa na na neno ama namna tunapoangalia katika hiyo Korintho wa pili hiyo hmm. kumi na tatu pia inasema namna gani eh, hmm. aya ya tano na hmm. aya ya nane wakorintho hmm. wa pili kumi na tatu hmm. situtasoma na wewe mtazamaji wetu mstari wake wa tano alafu taruka twende nane inasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani jidhibitisheni wenyewe au hamjui au hamjui wenyewe kwamba yesu kristo yu ndani yenu isipokuwa mmekataliwa nane maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli bali kwa ajili ya kweli kwa hivyo neno lolote linalotendwa kinyume na kweli basi huo tunajua ya kwamba imefanywa na roho mchafu lakini ikienda sawa na huu kweli kwa sababu roho ni wakweli hmm. na neno ili ni la kweli ndilo linalotituletea sisi uzima kama sivyo haliwezi kutuletea uzima kwa hivyo ukiwa uendi sawa na ili neno bila shaka kwako akuna asubuhi so kwa hivyo katika hali ya kupambanua kuwa na karama ya kupambanua uh, kati ya roho wa kweli ama roho wa dunia hii lazima utakuwa na kweli Jari ambao ni neno lazima ujijaribu wewe mwenyewe kwanza kabla ujajaribu mwingine ujijaribu, ujijaribu bibilia nasema jijaribuni sisi e, nyinyi wenyewe kwanza ujue kama ile roho ndani yako ni kweli, ama ni wa dunia hii ili ujue kama uko kwa barabara kristo ndani yako ama mwingine mwngine ako yako lakini usipokuwa na hali e, roo, e, karama ya kupamanua utakuwa nasema kila kitu ni sawa roho zote ni sawa na mtu akikuuliza swali unakasirika unasema huyu ni kama unapinga hmm? unajua wengine wakiwa na roho hii ya dunia hii wanastua watu mm. ukiuliza swali anasema wewe <laughs> unapinga roho ss nam nakemeaaeo nskukapambanua ujue yani hiyo ni kkuji <laughs> yes. yani kujikinga mm. asijulikane ya kwamba hana roho mtakatifu mm asijulikane ya kwamba hana kweli mm. yale mambo anafanya ni yake kwa hivyo anakataa pingana na yeye mm -hmm. lakini roho wa mungu alikuwa anakubali maswali mm -hmm. na anajibu naona stefano mm. alikuwa anajibu maswali yote na hakuna mtu aliyeweza kumshinda kwa hivyo ukiwa mkali tunajua <laughs> wewe sasa hauna roho wa kwelinikiwa roho wa kweli nitaogopa nini nitaogopa kama unajaribu unajaribu ku nijue kama roho yangu ni kweli kwa kwa nini kasirike nini e. sasa acha tuangalie kitabu cha wakorintho wa kwanza sura yake ni ya pili taanzia mstari wa kumi hadi wa kumi na tatu ambao unasema hivi lakini mungu ametufunulia sisi kwa roho maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya mungu maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake vivyo hivyo na mambo ya mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa mungu lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia bali roho atokaye kwa mungu makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na mungu nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya, ya kibinadamu bali yanayofundishwa kwa roho tukiyafasiri tuki mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni una jambo la kusema hapo mali <laughs> <laughs> sasa hapo ndio unaona eh? mwalimu mm. kitu muhimu hapo tunaona ya kwamba kuna roho ndani yetu yeah na aidha unaweza kuwa roho uh, unaweza kuwa na roho ndani yako ya dunia hii ambao hashughuliki na neno la, uh, la Mungu haishughuliki na kujua mambo ya Mungu Una, inashughulika unashughulika na kujua mambo ya dunia hii roho wa dunia hii itakushughulikia nani anakuroga sanduku inakuja utaenda Amerika siku gani utakuwa na mali namna gani vitu ya dunia hii hiyo ndio roho ya dunia hii sasa utapambanua ukiwa na ile karama ya kupambanua utaona ya kwamba ikiwa roho ndani yangu kila siku inataka u kunionyesha ninani nadroga nataka nikwe na mali basi hapo lazima niwe na tahadhari kwamba akwamba hii sio roho wa kweli lakini ikiwa roho ambayo ndani yangu ninatamani kujua kweli kwa sababu kweli ni uzima milele basi natamani kujua yale ambayo mungu anataka nijue basi najua kwamba huyo roho ni wa kweli na inapereka mali pazuri so ile roho wa dunia eh, wa mungu ina tafsiri neno la mungu mafundisho, yale wa, mafundisho ya mungu inatafsiri vile iko katika bibilia inatafsiri tafsiri hiyo ndio roho wa mungu inafanya lakini wa dunia hii ukimpatie maandiko katika bibilia takwambia hiyo hile, hiyo hakuna ye yeah, awezi kukufungulia na kutafsiri maandiko katika bibilia so hiyo ni roho wa dunia hii na ni hatari sana nakumbuka mm. mm, siku moja katika kitabu cha danieli nilikutana na mchungaji mmoja nikamuuliza yeye akaniambia ana roho ya kutambua e, anatambua hii maneno ya mungu anajweza hata kutafsiri nikasema ni kweli mchungaji akasema ndio nikamuuliza hiu danieli saba hii inazungumzia wanyama walitoka baharini wanyama wanne simba na mabawa msijaiona simba mwenye mabawa hata katika tv sasa mchungaji sababu aliniambia yeye ashughuliki sana mambo mengine anafata <laughs> tu mambo ya bibilia sababu roa amemwambia nikamuliza mchungaji Danieli saba hii inazungumzia nini wanyama awa wanne simba na mabawa chuya na vichwa vinne mabawa manne mgongoni sijui mnyama wa kutisha akaniambia hiyo ni mashetani tu ziko hapo kwa hivyo roho wa mungu akiwa ndani yetu tuna tafsiri neno hili la ukweli na ikwa wanyama yikuwa nazu, yani aikwa mashetani mm. Mm. hiyo <laughs> ilikuwa inazungumzia mambo makubwa ya dunia hii ndio nasikia nasema lakini mungu ametufunulia sisi kwa roho alafu anasema maana roho huchunguza yote hata mafumbo ya mungu unaona mm. danieli mm. alipoitwa kwa mfalme mfalme nebukadeza ameota ndoto ikampotea na akashindwa akaita wenye maroho hizi ambao wanajidai wanania za dunia wakashindwa danieli alipokuja akamwambia yuko mungu mbinguni afunuae siri na amemjulisha mfalme siri sasa unasikia paulo anawambia wa korinto sisi tumefunuliwa hii siri na roho mtakatifu kwa Mp. maana anajua mafumbo mwalimu paulo anaendelea kueleza jambo lingine kwanzia mstari wa kumi na mm. ili tuweze tukajua ya kwamba tunapoendelea kupambanua hiyu mm. roho uh, kati ya roho ili nijue ya kwamba roho ya ambayo iko ndani yangu ama roho ambao iko ndani ya pasta yangu ni wakweli sasa anaendelea kueleza tofauti pale mm sasa nitajuaje yakuwa labda ningesema hivi nitajuaje ya kuwa roho iliyo ndani yangu ni ya roho ya kweli ama ya dunia ama ya mungu ama ya shetani wacha tusome hiyo mstari ambao mwalimu um, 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 ameuliza sura ya pili hiyo ya, ya wakorintho wa kwanza ntasoma mstari wa kumi na nne hadi wa kumi na sita ambao unasema hivi basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa mungu maana e, ya roho wa mungu maana kwake huyo ni upuuzi hata sait vile tunazungumza hivi utapata watu wengine wamefunga bibilia na wametoka hata wamezima hmm. wamezima hiyo tv hmm. anashughulika tu ni upuuzi kwake lakini pingia lakini, na gitaa atacheza atachezaatacheza kwa sababu yeye apokei anaona ni upuzi hawezi wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni lakini mtu wa rohoni huyatambua yote wala yeye hatambuliwi na mtu vila na wengina wanatafsiru anasema nyinyi amna hamna roho ro. kwa sababu hatambui mambo ya rohoni sasa pia anajua hatuna kwa maana hata yeha hana lakini aliye warohoni anajua lakini mtu wa rohoni huyatambua yote wala yeye hatambuliwi na mtu maana ni nani aliyeifahamu nia ya bwana amwelimishe lakini sisi tunayo nia ya kristo kwa hivyo kristo anatuelimisha na bwana anatuelimisha kwa sababu tuna nia yake ndio unaona maneno haya yanaletwa kila sabato siku ya leo kwa kila mtu ambaye ako wili mwalimu hapa mtazamaji bibilia anasema ya kwamba tukiwa na roho wa mungu mm -hmm. tunakuwa na nia ya kristo mm -hmm. na hiyo nia ya kristo inakuongoza katika maandiko mm -hmm. neno la mungu lakini ukiwa na roho wa dunia hii una nia ya mwili na hiyo nia ya mwili pia kuna mahali ambayo haiwezi kupeleka wewe inakataa mm -hmm. ukijaribu kuenda hivi inakulazimisha uende pande hii mm -hmm. na kitabu cha warumi pia inatuambia kwamba ukiwa na nia ya mwili hii ambayo inaongozwa na roho wa dunia hii kuna kitu ambayo haiwezi kubaliana naye hai mwalimu wacha tusome mtazamaji wetu nane saba hadi 9 ambayo inasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni wadui juu ya mungu kwa maana haitii sheria ya mungu wala haiwezi kutii mwalimu kabla hujaenda mbele hapo hiyo inasema nini hapa kwamba hmm. nia ya, ya mwili huu mwili bwana nataka gari nataka omfotizoni hmm. yaani kula vizuri kulala vizuri hmm. na pengine sikujaliwa kusoma kupata kazi hmm. lakini sasa nimeingia kwa ministri hmm. hii ministri juzi nikua naangalia kipindi ati manabii wa siku za mwisho hmm. nje anaenda kuhubiri kanisani lakini huku ndani ako na rum ambayo anahubiria shetani anaenda kuomba nguvu za shetani arudi kuhubiri huko akitoka huko anakuja hapa mipango ya dunia ya kwamba anatakana kuongeza nyumba gari ameweka huko majambazi wanaibia watu wakimletea sasa hii ndio nia ya mwili ambayo haiwezi kutii mambo ya ambo yamnuanasema haiwezi ti sheria ni adui wa sheria ya mungu na kisikia sheria ya mungu anasema sheria sasa ikiwa mambo ya sheria hataki kuwa mtumwa mm -mm. utakuwa mtumwa hiyo ni, e, ndio nia ya mwili roho wa dunia hii sasa ukitaka kujua kama roho iliyomo ndani yako mm -hmm. ni ya dunia hii lajilinganisha pima hiyo roho na, na sheria inaweza kukubalia, inakubali za mungu? ama inakataa inakata sheria za mungu ingine He? inakubali nusunakatyani <laughs> <Inakubali>, <laughs> nusu. mwili ni wa ajabu mtazamaji wetu mm -hmm. itakwambia hii ni sawa lakini hii hapana kwa mm -hmm. hivyo hiyo siyo, <laughs> siyo roho ya mungu acha niendelee mm -hmm. nimalizie pale mefika mstari wake wanane wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza mungu lakini ikiwa roho wa mungu anakaa ndani yenu ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata roho lakini mtu yote asipokuwa na roho wa kristo huyo si wake kwa hivyo tusijidanganye ndio nasikia aliwaambia wayahudi wengine huku wenye walikuwa wanamwita bwana bwana kwa roho hmm. kwa mdomo akawaambia ninyi mnaniabudu bure, bure. mkifuata mafundisho ya wanadamu ya wanadamu sasa hapa anasema watu ambao anaufuata mwili hawana roho wa kristo na kwa sababu hawana roho wa kristo sio wa yesu kwa hivyo mambo mengine mtazamaji wetu yasikusumbue yashakahola ya wapi hayo si ya watu wa mungu sio awana roho ya kristo kwa hivyo usishangae kwa hivyo mtazamaji kwa sababu leo tulikuwa tunaangalia sehemu ya pili ya kwanza ya kupambanua roho maybe tunapokamilishia jambo hili na tuko na ufa, faida basi roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani kwa unafiki, kwa unafiki wa watu wasemaa uongo wakichoma moto dhamiri zao wenyewe tunaona hapo unataka kusema kitu acha useme mwalimu <laughs> sante nilikuwa nataka tu ukoment useme kitu kabla ujasonga mbele pale kuhusu yeah. hili e, nyakati za mwisho watu watajitenga na roho kweli na mafundisho ya mm. kweli wakifuata roho nazodanganya ambao watu wakati watakapofuata wanasema sisi ni watu wa kiroho mm. na kumbe ni roho ambao inaangusha watu roho ambao inadanganya watu roho ambao inapotesa watu mm. na na iko ndani yake so kwa, ukiwa mm. umekosa ile um, um, karama mm. ya kupambanua wewe utadanganywa na utatoka katika kweli na utaanza kufuata mafundisho ya hizi roho ya mashetani na kitu kinachonishangaza hata mimi mwenyewe wakati mwingine naona y kwamba dunia nzima inaenda nyuma ya uongo hmm. na watu wamefurahia hii bibilia inachaguliwa tu mtu anachagua mahali anasoma ya kumsa, kumsaidia yeye mwenyewe yani ya kumfeva kumfaidi yeye na tumbo lake na watu wake lakini hahurumii taifa la watu wa mungu kwamba anawapoteza na serikali wanafurahia lakini roha amenena waziwazi roha mungu anatuonyesha waziwazi hata hapa hatufichi kitu tumesema waziwazi ya kwamba watu wasioti sheria za mungu maandiko yanasema hawa wanawampendezi mungu na tena si wa yesu hata kama wanataja kuwa ni wa yesu mstari wa sita unasema uwakumbushe ndugu mambo hayo nawe utakuwa mtumishi mwema wa kristo yesu na mazoevu na maneno ya imani na mafundisho mazuri yale ulioyafuata kwa hivyo ni lazima tuwakumbushe timotheo anaambia awakumbushe watu na sisi tunasema saizi hakuna timotheo sisi ndio akuna timotheo tunawakumbusha mafundisho mazuri ambayo yesu aliweza kuyafundisha na roho mtakatifu anayatafsiri siku baada ya siku kwa watu wote wa dunia kuwaonya ya kwamba watoke kwa madanganyo mwalimu yesu pia alifungusha watu juu ya hili mambo ili tuwe na ndio sababu tuweze kuwa na karama ya kupambanua mm. roho kwa nini yesu pia alitukumbusha nini kuhusu hili jambo ili tusije ukawa tukiwa ndani ya kanisa tukae miaka nyingi na mwisho wetu tuingie motoni Asante Yesu akajibu akawaambia nasoma Mathayo 24 mstari wa 4 na watano ambao unasema Yesu akajibu akawaambia angalieni mtu asiwadanganye kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu akisema mimi ni Kristo nao watadanganya wengi Asante kwa hivyo mtazamaji hapo ndio tunakamilishia sehemu ya kwanza y sabato ijayo tutaendelea na sehemu ya pili ya hii hali ya kupambania roho tuone ili baada ya kuwa na hii karama mtu awezi kukudanganya yesu anasema mtu asikudanganye wengi watakuja kwa jina lake kwa sababu tumeona hata shetani anasema yesu ni mwana wa mungu na tena anatetemeka tena wanamjua sana tena wanajua mungu ni moja so hiyo haiwezi kudanganya sisi kwahivyo mungu aweze kutubariki ili tuwe na karama ya kupambanua roho sijtokdngaytuombe tunakushukuru mungu wetu kwa kutuongoza katika kipindi hiki na ni swala nyeti la kupambanua roho na ni siri ambayo umeweka kwa watu wanaolicha jina lako na kutii sheria zako kwa ajili ya wenzetu kutoa maonyo haya tungeomba yakubalike ya meoni mwa watoto wako tubariki sasa mpaka wakati ujao wakati kama huu kwa jina la yesu kristo bwana na mwokozi wetu Amen. Um, sante kwa hivyo uh, mungu aweza kuabariki hadi tena sabato ijayo ambao tutakuwa na sehemu ya pili ya hii karama ya kupambanua roho uh, kama kuna swali ama kuna jambo la ambao unahitaji kwa clarification, unaweza kutuma kwa 0722488993. 799 uh, neno hilo ama swali hilo na tutajibu. ma sali ilo Na pia usisahau kusubscribe kwa YouTube yetu biblia usema Bungoma central mafundisha yote utakuwa ndafuata kwa nafasi yako we mwenyewe mama